Mnamo mwaka wa 1997 mwanafizikia Edward Purcell alikadiria kwamba ukisukuma bakteria na kisha uiache, itasimama ndani ya sehemu ya sekunde ya milioni. Katika muda huo, itakuwa imesafiri chini ya upana wa atomi moja. Hali hiyo hiyo hutokea kwa mbegu za kiume na vijidudu vingine vingi. Yote yanahusu kuwa wadogo sana. Viumbe wa wadogo wanaishi katika ulimwengu usioeleweka kwetu, ambapo kupitia tu kwa inchi moja ya maji ni juhudi kubwa sana. Lakini kwa nini ukubwa ni muhimu sana kwa muogeleaji? Nini kinachofanya ulimwengu wa mbegu ya kiume kutofautiana kabisa na ile ya nyangumi? Ili kuelewa, tunahitaji kuangalia fizikia ya viowevu. Hivi ndivyo unaweza kufikiria juu yake. Wazia unaogelea kwenye bwawa. Ni wewe na molekuli nyingi za maji. Molekuli za maji zinakuzidi kwa maelfu ya trilioni kwa moja. Mwili wako mkubwa kusukuma kupitia molekuli hizo ni rahisi, lakini kama ungekuwa mdogo sana, tuseme ukubwa wa molekuli ya maji, ghafla ingekuwa kama kuogelea kwenye bwawa lililojaa watu. Badala ya kuogelea tu na kuzipitia hizo molekuli ndogo moja kwa moja, sasa kila molekuli ya maji ni kama mtu mwingine anayepaswa kumsukuma ili aendelee mbele. Mwaka 1883 mwanafizikia Osborne Reynolds aligundua kwamba kuna nambari moja rahisi inayoweza kutabiri jinsi kiowevu kitakavyojiendesha. Inaitwa nambari ya Reynolds na inategemea sifa rahisi kama vile ukubwa wa mwogeleaji, kasi yake, uzito wa kiowevu na utelezi wake au ule mnato wa kiowevu kile. Hii ina maana kwamba viumbe wa ukubwa tofauti kabisa wanaishi katika dunia tofauti kabisa. Kwa mfano, kwa sababu ya ukubwa wake mkubwa, nyangumi anaishi katika dunia ya nambari kubwa ya Reynolds. Akipiga mkia mara moja tu, anaweza kuendelea mbele kwa umbali mkubwa. Wakati huo, mbegu za kiume huishi katika dunia ya nambari ndogo ya Reynolds. Mbegu ya kiume ikiacha kupiga mkia, haitasogea hata umbali wa atomi moja. Ili kuwazia jinsi inavyohisi kuwa mbegu ya kiume, jishushe kwenye nambari ya Reynolds yake. Wazia uko kwenye beseni ya siagi nzito, mikono yako ikisogea taratibu kama mshale wa saa, na utakuwa na picha halisi ya changamoto inayowakabili. Hivyo, je, vimelea huwezaje kwenda mahali? Basi, vijidudu vingi havijisumbui kuogelea hata kidogo. Vinaacha tu chakula kielekee mahali vilipo. Hii ni kama ng'ombe mvivu anayesubiri nyasi iliyo chini ya mdomo wake imee ikirudi mahali yalipo. Lakini vingine huogelea, na ndipo mbinu hizo za ajabu hujitokeza. Mbinu moja inayotumika ni kubadilisha umbo la kasia zao kwa kulipindisha kwa ujanja ili kuleta msuguano zaidi wakati wa kusukuma kuliko wakati wa kurudi. Viumbe kama Paramecium hufaulu kusonga mbele katika mchanganyo wa molekuli za maji. Lakini kuna suluhu ya busara inayotumika na bakteria na mbegu za kiume. Badala ya kupiga kasia kwa mbele na nyuma, wanaizungusha kama kizibio cha chupa ya divai. Kama vile kizibio kinavyobadili mzunguko kuwa mwendo wa mbele, viumbe hivi vidogo huzungusha mikia yao yenye umbo ya kihelix kujisukuma mbele katika ulimwengu ambapo maji huhisi kama plasta. Mbinu zingine ni za ajabu zaidi. Bakteria wengine hutumia mbinu kama za Batman, hutumia ndoano kujivuta. Wanaweza hata kutumia ndoano hiyo kama kombeo na kujirusha mbele. Wengine hutumia mbinu za uhandisi wa kikemikali. H. pylori huishi tu katika ute wa tindikali kwenye tumbo letu. Hutoa kemikali inayonyofua ute huo na kuufanya kuwa mwepesi, na hivyo kujitelezesha ndani ya ute huo mzito. Pengine si ajabu kwamba viumbe hivi pia husababisha vidonda vya tumbo. Kwa hivyo, ukitazama kwa makini miili yetu na dunia inayotuzunguka, utaona viumbe wadogo wakitumia ujanja wao kupata njia katika hali ngumu. Bila sifa hizi, bakteria wasingeweza kuwafikia walengwa wao na mbegu za kiume zisingeweza kufika kwenye yai. Na hiyo maana yake ni kwamba hungewahi kupata vidonda vya tumbo, lakini pia hungewahi kuzaliwa kwanza. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwenye kituo chetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu, kuanzia historia ya ulimwengu, kulingana na paka, hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.